Uno ndio vile sasa hivi. Hey. Watu. Yaani sikizi watoto hawajui bei ya mafuta. Hey. Yaani hii ni mafuta ya kukaranga kitunguu. Unadhani utamwacha kula ni mafuta? Mimi ndo nanunua mafuta kwa hii nyumba. Na hiyo uchumi vile imepanda. Mm. Shika hapo ni review. Si ni mafuta kiasi gani mtu anapika nayo shwari kitunguu. Shikila na hiyo mwiko hapo hivyo. Hii ni mafuta kiasi gani shwari mtu anaweka kwa jiko. Saa hii, vitu ni expensive. Mafuta lita moja ni 300 bob. Wewe ukiambia mtu akarage chakula. Lazima tusurvive hii Nairobi bwana. Lazima tusurvive. Nirenti tutalipa au ni mafuta tutanunua? Nirenti tutalipa au ni mafuta? Bebe toka inje, nitapika hii chakula. Na nikana hata nyanyo teka zote kwa hii jiko zimisha. Watoto. Hii mafuta yote mtu alikuwa ameweka apike nani. Lita moja 300 bob. Mtori mchezo sitaki. Mimi mchezo sitaki, sitaki. Nairudisha. Sina kusafiri mwingine.